Afande, afande shuali. Tunatembea hizi vitu kwa mkono. Kwani unataka kutembea kama siko kwa mguu? Shuali ni nini unanifanyia? Ah, wewe wacha kusema mambo za shuali. Nini unanifanyia? Imagine watu wanaongea jina, imagine watu wanapita na nini wanapita. Mkono. Unasema tunaharibu jina kwa sababu wewe unafanya makosa gani? Wewe unasikiza nini? Ni nini kwa hapa ya kuongelelewa? Kwenda kwenda shughuli zako. Kwenda shughuli zako. Kwenda. Unajua ni mimi watu wanaangalia. Kwenda. Nivenye tu niko na simu niko na haraka. Imagine mimi watu wanaangalia shughuli na mbinguni kuniharibia jina. Wewe unasema watu wanakuangalia. Na unachoi umekuwa unausia watu pombe na unasema ati mimi nakuchomea sifa na pingu. Tembea. Na mimi ona shughuli nini mimi unanifanyia watu wananiangalia kwa barabara na pingu shughuli mwanamke hii ni nini? Unataka acha. Sio shughuli. Nifungua ukimbie. Ni ukimbie hapo sio fungua tu hizi vitu hapa. Na utakimbia? Nakimbia nikienda wapi? Hebu nitolee hizi vitu haraka. Tena nikupeleke kwa jela ndio. Hebu nifungue hizi vitu. Shughuli wote wanapita kwa na vitu vya mikono. Nikufungue. Wewe mkubwa? Yes sir. Habari ana Koblo? Ah, vizuri sana. Mnasalimiana hapa hivi ndio mnafanya mnafungana na wake timu. Nyamaza. Hivi ndio mnafanya? Nyamaza. Hivi ndio tuko tumefika sasa. Haina shida, haina noma. Peleke na nipate kitu kidogo. Haina shida, haina shida. Mimi naongelesha alafu mnasema nini shuali? Anachafua, anachafua. Shuali, hebu nitolee hizi vitu. Nikutolee aje? I cannot. Sasa toka kwa biashara yako. Biashara gani? Mimi nauza pombe. Nataka kuuza pombe. Na kwa nini umekubali nikufunge? Bado mko hapa? Eh? Imagine wanaharibia jina bure hapa. Na uko nani? Imagine watu wanitanisemaje shughuli na wewe. Hakuna kusema, hakuna kusema wewe tembea. Hadi nifunge hizi vitu. Nifunge hizi vitu. Nifunge hizi vitu. Unajua mimi nani wewe? Na unajua mimi ni nani? Unajua mimi nani? Unajua mimi ni nani? Nifunge hizi vitu haraka. Tifungue. Nifungue hizi vitu. Unauza pombe kwa nini? Nifungue hizi vitu. Kwa nini unauza pombe? Nauza pombe wapi? Wewe umenipata wapi na pombe? Hii tanga yote unaenda unauza vijana kwa nini? Unajua umetoa wapi? Si nimekupata nayo. Umenipata nayo wapi? Umenipata nayo wapi? You have evidence. Evidence gani? Mimi najua umetoa wapi. Kwa nini unakubali nikuweke kama si yako? Mimi nimekubali uniweke. Leta pesa. Pesa gani? Hakuna pesa nakupatia. Hakuna pesa nakupatia. Hakuna pesa nakupatia. Toa hizi vitu. Na mimi sifungui. Leta 500. Hakuna pesa nakupatia. Leta 500. Hapa ndio mbona tafunge. Kuna na leta kirere hapo sijui niko na pesa. Kama niko na. Kwa haraka basi ama ni change mine. Fungua, fungua tuongee. Siku ingine nipata unanieka pingu. Wee, pesa! Nimeenda! Unajua hicha nani tenda kuuza? Nisajilipo? Haa? Eh? Nilipe! Nile nimanae hasa. Nile nisia watu kwa mtaa.